Karibu tena kwa mara nyingine watazamaji wa TK TV na Jayo TV kwa kipindi chenu kama kawaida gisi huwa tunawapelekea vipindi mbalimbali. Leo tumepata fursa ya kukutana na kiongozi ambaye tunamjua kwa jina la Rabi. Inawezekana mimi namjua kwa jina la Rabi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunashukuru kwa sababu ametukaribisha. Tumemtafuta muda mrefu, lakini hata kama changamoto za schedule zitakusumbua, lakini kwa siku ya leo tumekupata. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jambo sana. Habari za siku? Tunashukuru Mungu. Maisha yanaendaje? Kwa neema Mungu tunaendelea polepole. Ndiyo sana. Kile Mungu anachotuwezesha ndio hicho tunashukuru nacho. Ndiyo sana. Karibu kwenye Jayo TV na TK TV Baraka. Naona inapendeza. Ndiyo, asante sana. Inapendeza hiyo. Ndiyo. Bwana, inawezekana sisi tunakuelewa, tunakufahamu, lakini inawezekana wapendwa wa TK TV na Jayo TV inawezekana wakufahamu, wanaweza kuona lakini hawakufahamu. Hebu tuambie Rabi ni nani? Rabi ni mvulana, ni kwa mwanaume kama ninavyoonekana kwanza. Majina yangu rasmi ya kuzaliwa ni Choma Elias, jina la huduma ni Rabi. Na kwa sababu tupo Marekani, hapa tunaruhusiwa kupunguza au kuongeza majina, kwa hiyo Rabi imekuwa jina langu rasmi. Kwa hiyo umeliongeza sasa rasmi? Rasmi ndio. Okay. Kwa hiyo... Na hiyo Rabi ilikuja na nini Rabi mpaka wakuite Rabi? Rabi. Na zamani ilikunaitwa Choma. Ndiyo, hilo ni jambo la kawaida kwa sababu kuna mtu anaweza kazaliwa anaitwa Asende. Kwa mfano tuseme anaamini katika dini ya Wakatoliki, akibatizwa anaitwa Jean-Pierre, kwa hiyo anakuwa Asende Jean-Pierre, kwa anaita jina la ubatizo. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna majina mengine yanaongezekaga kutokana na labda imani au huduma. Mwingine anaitwa Isaya, baadaye anakuwa Pastor Isaya, mwingine Devi, Pastor Devi. Unakuta kale ka pastor kameongezeka. So ndivyo na mimi ilivyo Choma na kuwa Rabi. Yani Rabi ni jina la huduma. La huduma, okay. Aha, ndio. Amesema ni mvulana. Ndio. Ni kama kawaida tumesikia. Ndio. Basi. Ndio. Hayo ni kwa kujitambulisha mimi kama mimi. Okay. Lakini nikienda sasa kiujumla wangu. Ndio. Kabla tujaenda kwenye huduma zako ambao watu wanakuelewa. Tunataka tukujue ujitambulishe rasmi. Tunataka tujue rasmi kama wewe ni mtoto wa wapi? Okay. Mzaliwa wa wapi? Sawa sawa. Hata kama umeoa na kama hujaoa. Yote yote kujitambulisha. Sawa. Watu wanataka wakujue. Wanataka wamjue Rabi. Yes. Rabi ni nani? Nasikia Rabi. Ndio. Kuna maswali huko mitandao. Ndio. Rabi, kama nilivyosema mimi ni mvulana, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaona anaonekana mvulana lakini anataka aitwe msichana. Ndio. Kwa hiyo mimi ni mvulana. Hilo ni la kwanza. Swala la pili, mimi nina watoto karibu wawili sasa hivi. Ndio. Ninamaanisha wale wa kuzaa, lakini mimi nina watoto wengi kwa sababu mimi sihesabiagi watoto ni wale nawazaa tu. Mimi natukuliaga yote yule ambaye nina take care naye ni mtoto. Ndio. Maana kwa wenzetu wa Marekani kuna ile kitu anaita kuasili mtoto, ni kuadopt, kufanya adoption. Ndio. So mimi nina watoto zaidi ya wawili kwa lugha hiyo. Lakini pia mimi kukuwa na mtoto manake tayari na mke, ndio lugha fupi. Alafu swala lingine, mimi ni Mbembe, ni Mbondo. Kwa asili kabisa familia yangu kubwa imejikita pale sehemu inaitwa Sebele. Sebele pale ndo kuna familia yangu kubwa mpaka sasa hivi na babu zangu wengi pale. Lakini mimi kama mimi nimezaliwa sehemu inaitwa Mlongwe wa Kembe. Lakini nimekulia muda mrefu ukimbizini. Naweza kusema Lugufu. Na hapo nilipata fursa nikaenda kufanya kidogo ya masomo kupitia mfumo unaitwa Wadafi. Baada ya hapo Mungu alisaidia nifanye vizuri, tukachaguliwa kama watu wawili au watatu na Umoja wa Afrika, inaitwa African Union. Nikapewa scholarship na African Union pale Lugufu.
Dar es Salaam. Dar es Salaam, Salaam. Kwa hiyo baada ya kusoma miaka mitatu kwanza ya kusupportiwa na Dafi. Na Dafi. Ndio. Tuna mfumo wa Kiingereza wanaita bachelor degree. Ndio. Nikamaliza hiyo, Mungu alisaidia, nilifanya vizuri miongoni mwa wale waliofanya vizuri. Nikapata fursa ya kusupportiwa na Umoja wa Afrika, sio tena Dafi. Ndio. Umoja wa Afrika ukanisupport hatua nyingine ya mbele, nikafanya nyingine miaka miwili tunaita masters. Masters. Ya na masters yangu nilifanya masuala ya sayansi ya siasa na maendeleo, sayansi ya siasa ya kimataifa na maendeleo ya kijamii. Ndio. Yani international politics and international development science. Yeah. Okay. Kwa hiyo hayo labda ndo kwa kifupi. Ninaweza nikajieleze mimi kama mimi naweza kachukua muda mrefu sana. Ndio. Kwa kifupi tumesikia Gisi amesema na iko na ingine miaka mitatu, ingine miaka miwili ya science, politics science. Politics science, international politics science and development. Tumesikia hiyo, tupende kuitranslate mkiswahili. Kuna vitu vingine tukianza kuviswahili hapa vitaleta muda, vitachanganya. Lakini ni hivyo. Na hatuendi huko sana, lakini tunasikia kwanza hongera kwa sababu sio jambo rahisi kwa kuchaguliwa. Kwa jumla ulikuwa wanafunzi wengi. Lakini ukachaguliwa na sio kwa bahati mbaya, ni kwa jitihada zako. Shukrani kwa hiyo, Mungu apewe sifa kwa sababu imekupatia hatua moja ama nyingine ya maisha. Na kwa leo tuko hapa kama vile Wabondo. Wabondo wa Lexington. Ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo, na wewe ni kiongozi ndani ya viongozi. Wewe ni kiongozi ndani ya viongozi, na walio wengi jina lako linajulikana sana. Inawezekana kama kuna dawa ya kusema bwana, ukijua mtu fulani basi utakuwa umepona, basi jina lako linaweza kuwa mtu wa shaba. Ni mtu wa shaba, mtu wa shaba ule, ukiangalia tazama ile nyoka iko pale utapona. Kwa hiyo inaweza kuwa ni jina lako moja, kwa sababu iko around everywhere. Tunayo maswali kadhaa wa kadhaa kutoka kwenye community yetu, lakini kabla hatujaendelea, Bwana Jayo TV, karibu kwanza ili tuendelee. Ndiyo. Tumeshukuru sana kwa yeye kujitambulisha, tumeshukuru, tumemjua yeye nani, na pia na kabla hatujaendelea pia ungetuambia kwenye community wewe ni kama nani? Wewe ni kama nani kwenye uongozi wa community ya Wabembe au ya grupu yote yenyewe? Unaona tu kwamba mimi ni kiongozi fulani kwenye grupu. Karibu sana. Kwa Mbondo hapa Lexington, naweza nikaseme kuwa mimi ni mkombozi wa pesa tu. Lakini nafanya kazi zaidi ya mkombozi wa pesa, ila nafasi niliyopewa na Wabondo ni mweka hazina, labda tutumie lugha hii, mweka hazina ndio nafasi niliyopewa na Wabondo. Lakini kutokana na uhaba wa uongozi au wa watendakazi katika Mbondo hapa kwetu, unajikuta na lazimika kufanya kazi zaidi ya zaidi ya kuwa mwekazina. Hapo ndo kwenye Ubondo wa hapa Lexington. Hapa Lexington. Haya, Ubondo wa state now? Kwenye Ubondo wa state sina nafasi yoyote. Ninaweza kusema ni kama tu siko mshauri, lakini nikiwa na wazo lolote tu nawasaidia, nafikiri hivi au hivi hilo, lakini kwenye Mbondo wa state sina wazifa wote. Hauna katika kamati ya ushauri? Hapana, isipokuwa tu ninapofanya kazi pia ni kwenye Ubondo wa Marekani, kwa maana ya ile tunaita IMUS. Pale ndo ninasaidia kama katibu. Katibu. Hapo sasa ndo Marekani nzima sasa. Yaani wewe uko kiongozi, uko katibu wa Marekani. Hiyo nyingine ni katibu. Ndio. Ambaye nafanya kazi na mwenyekiti
Andre Mchinda ya ambaye nafikiri kila mtu anajua kwamba kulipitikana uchaguzi wa Mbondo na ulifanywa kwenye tofauti na vile tulivyozoea miaka ya nyuma, uchaguzi uliofanyika kwamba kila state ilifanya na matokeo yakatokea. Waliokuwa wanagombania nafasi ilikuwa mwenyekiti Andre Mchinda na mzee Ngume Jampero wa California. Basi palipo wawili lazima mmoja tu ndio ushinda siku zote kwenye uchaguzi, mzee Andre akapita na hivyo akanihitaji nisaidiane naye kwa nafasi ya ukatibu. Kwa hiyo hivi uko na vyeo karibia kama vitatu tuseme. Niko na vyeo zaidi ya vitatu. Hivyo ni kama vitatu kihesabu kwa upande wa Mbondo, lakini ukija kwenye familia tena niko baba, ukija kwenye maisha mengine niko labda meneja, ukija kwenye ni labda niko boy. So niko na zaidi ya vitatu. Tutafika wandugu wapenzi wa TKTV na Jayo TV, nimewaambia tu kwamba leo tuko na mtu mkubwa hapa ambaye atakwenda kutufundisha na tutaenda kujifunza kutoka kwake. Ana mambo mengi ambayo atakwenda kutuelezea kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunakukaribisha kaa karibu ya channel yako ambayo unaipenda ya Jayo TV na TKTV Baraka. Hata tusikie mengi kutoka kwake tena. Hebu tuambie, kuna hizi sintofahamu ambazo tunazo. Sintofahamu ya kwanza ni kuhusu kamati. Kamati, wananchi wanasema kama mnaongoza watu wawili. Kuna kweli? Kwa upande mmoja naweza nikakubaliana na hilo. Watu wawili tu. Kwa upande mmoja ndiyo naweza nikakubaliana na hilo. Na kwa upande mwingine? Kwa upande mwingine naweza nisikubaliane na hilo. Aha. Watazamaji wa TKTV na Jayo TV, tunaomba mtusikilize kwa makini kwa sababu kuna maswali ambao huwa mnajiswali na inawezekana mnaweza kupata majibu hapa. Inawezekana changamoto ni kwake ama ni kwao ama ni kwetu sisi waraia. Kwa hiyo umesema kwa njia moja ni kweli na kwa njia nyingine kuna reason zake. Hebu tuambie wengine upande wa pili. Kwanza nianze na upande wa kwanza. Ni kweli kwa sababu rasmi ambao ni viongozi wa Mbondo hapa Lexington, Kentucky, ni mwenyekiti Kati Joel, na mimi ambaye ni mkazina Rabi Choma Elias. Kwa upande huu nilisema ni kweli. Lakini kwa upande mwingine sio kweli kwamba kuna uongozi wetu wawili tu, kwa sababu kuna pia baraza la wazee kusema naitwa washauri. Mfano mmoja wapo ni mzee Kiza Gistan na watu tunakutana nao kwenye kikao. Lakini tunaposema pia uongozi wa Mbondo, watu wengi wanaangalia kwa jicho finyo, yani wanaangalia pafupi, wanaangalia uongozi wa Mbondo wanamuona tu juu, wanashindwa kujua uongozi wa Mbondo ni pamoja na viongozi wa maidara ya Mbondo. Jumla ya vyote ndio inaitwa uongozi wa Mbondo. Tuna kiongozi wa vijana Aripoe. Tuna kiongozi wa mama mke wa mzee Kafira. Tuna nimesema tuna baadhi ya washauri kama vile mzee Kiza Gistavo. Tuna hata hiyo kamati nyingine ya protocol na kadhalika. Kwa hiyo kiujumla kiongozi sio wawili tu au sio mmoja wawili tu. Ukiangalia kwa jicho hilo ni wengi. Lakini ukija kuangalia kwa hilo jicho ambalo wengi wanaangalia pale kwenye top level, kwenye level ya juu, ndo nikasema inaweza kuwa kweli. Watu wanasema mpende kuingiza wengine watu kwa sababu kuna mchezo fulani kwamba tunikapa. Ni kweli? Sio, ndo sio kweli kabisa. Kwa hiyo mshawahi kufanya maaliko kwa ajili ya kuingiza wengine watu ukashindikana? Nataka hiyo wazi kwa sababu tusaidie watu. Kwa sababu watu, unajua wengine wanakuwa tu wanafurahia watu kuparaganika. Yaani kuliko kufanya effort nguvu za kuleta watu pamoja, wengine wanafanya nguvu za kusambua watu. Hilo lipo na hatuwezi tukalipinga, lipo kabisa. Lakini ukweli ni upi? Uongozi wa Mbondo una taratibu zake. Kwa sababu ni kundi la watu. Siwezi kuja mimi na vile ninavyotaka tu nafanya.
kwa sababu sicho kila ninachokitaka kwamba na yule lazima akitake. Kwa hiyo tunatafuta ile kitu anaitwa Kiingereza common ground, yani misingi ambayo itatukusanya sisi wote pamoja. Yani kanuni au taratibu zetu au sheria zetu. Na sheria zetu ndo zile zilifanya ifati amekuwa pale. Hakuna mtu alimweka ifati pale kwamba wewe kaa, hapana. Tulienda tukapiga kura. Tukamchagua akakuwa pale. Hata mimi kwanza mwekazina nilipigwa kura. Lakini wakati zile nafasi zinakuwa wazi, tunahitaji watu. Watu wanakimbia waonekane. Kwa huu uchaguzi ambao mwenyekiti ifati alipita, walikuwa wameomba mwenyekiti, mwenyekiti makamu, mwekazina. Lakini hakukulikana hata nani kandidatire yoyote ile ya baadhi ya nafasi. Na hizo ndo zinapigwa kelele. Ehe. Sasa wewe unataka ifate, mwenyekiti ifate achukue tu mtu amweke pale amekiuka taratibu. Na hatofanya vile kwa sababu sio taratibu. Sasa wakati zile nafasi zinaomba watu, watu wanakimbia kwanza. Zikishakosa watu, watu wanalalamika tena. Sasa mpaka unashindwa kuelewa watu wanataka nini. Huo ndio ukweli uliopo, kwamba sio kila nafasi mtu atawekwa. Nafasi ambazo mtu anaweza akawekwa ni kama hizo za washauri, na mwenyekiti pata ameweka baadhi ya washauri wapo. Kwa hiyo kanuni ama sheria zisema mwenyekiti hawezi kachagua, hawezi kapendekeza jamaa wakaapa. Kikanuni kuna nafasi anaweza akapendekeza, lakini kuna nafasi hawezi kupendekeza. Anaweza akapendekeza ikiwa kwamba imefika mazingira kwamba kazi zimelemea na watu wote wanakimbia hawajitokezi. Yaani kunakuwa hakuna option nyingine. Yaani hapo lazima afanye kile kinachowezekana. Lakini kwanza utaratibu ndio unaangaliwa unasema nini. Na hao wazee hatupendi kuwataja majina. Tunataka kujua ni zaidi ya wangapi. Na ndio kile nilichosema kwamba watu wanakimbia kwa sababu yeye alikwata taifa hili tarehe Jumamosi ilipita, alikuwa mita wazee wa mjini wa Lexington. Mfika mzee huyu mmoja. Kwa hiyo kule hata kama kumeongelewa kitu na kunachukuliwa maamuzi, wengine wangesema yeye ndio kwa kile sisi hatukukuanga yeye kwa wakati aliwaita watu. Unaona? Kwa hiyo niko nasema ni ile watu hawataki kuwajibika. Watu wanataka kulalamika lakini hawataki kuwajibika ili kupunguza yale malalamiko yao. Kwa hiyo hata washauri alikuwa ameita kutafuta washauri, watu wamekimbia kimbia. Labda nikata nafikiri probably wakuja watatu. Ama ndani uongozi kuna shida kwa hiyo amadamu ni kitu gani ambacho kinatuma watu wasionekane katika kuja kuingia kwenye ile nafasi au kushiriki kwenye nafasi hizo. Hilo linategemea na kila mtu. Sawa sawa, hapo umekazia vizuri. Kwa mtazamo wangu mimi, mimi nishatumika mbele mwiye gondi ya Marekani muda mrefu. Nilianza kutumika mwenyekiti Andrei alipokuwa mwenyekiti wa hii siri ya Lexington. Aliniita nikatumika naye kama katibu. Baada ya kumaliza kabla ya kumaliza tu akaingia mwenyekiti Kafila kuongoza Kentucky. Mwenyekiti Kafila akaniita nitumike naye kama ukatibu, kama katibu. Wakati huo huo kukakuja vurugu kwenye Mbondo Marekani, ambayo ilisababisha kukawa kamati ya mpito. Mwenyekiti ambaye alisimamia kamati ya mpito ya Mbondo Marekani, mzee Bela Mabu, akaniita niwe katibu wake. Baada ya hapo hiyo na hizo process zote zimeisha, kumeingia uchaguzi rasmi, amepita mwenyekiti Andre, ameniita niwe katibu wake. Lexington ilivyochaguliwa, nikachaguliwa niwe mwekazina. Niko nataka kusema hivi, mimi sio mgeni katika hii Mwembe Mbogo, kwa sababu nishaitumikia muda mrefu. Nina experience ya kuona changamoto nyingi ziko kwenye nini na zinasababishwa na nini, na udhaifu wetu uko wapi na nguvu zetu ziko wapi. Sasa nirudi hapa kusema kwamba siamini kwamba watu wanajitenga kwa sababu labda uongozi uliopo hauko mzuri. Hiyo ni udhaifu wetu tulionao, na sio Lexington tu. Ni kwanza Lexington, ni Kentucky, ni Marekani, ni state karibu zote, watu hawataki kutumikia. Yaani wewe ni mgonjwa. Ni mgonjwa tulionao jamii yetu ya Mbogo. Tunapenda kulalamika lakini hatupendi kuwajibika. So there's no action. Habari ambayo tunasikia na habari ambayo unatuambia ni kitu kile tofauti. Na watazamaji, sisi hatuje kujali, sisi tunakuja kuchukua ni habari. Usije kuniambia ndugu mtazamaji au mtangazaji, sijui tuongelee swali fulani, nimeweka bango ku Facebook
kwa ajili watu waandike, lakini watu hawakujitokeza. Naweza kukupatia pointi kwa sababu tumeweka, lakini hakuna mtu hata mmoja ni comment. Inawezekana wamerizika. Tuende mjambo la nela la protocol. Kuna maswali sitofahamu. Protocol tukiwesamu kama vile wanafanana fanana, sijui wanaelewa vizuri. Kama vile wanafanana fanana, wanafanana kama vile mtoto wa shangazi, mtoto wa sijui wa nani, yaani kama vile wanachaguana. Hiyo ni kweli? Kama vile wanafanya kwa mjuano. Mimi nilikuwa sijaangalia kwa upande huo, natujua ni kweli protocol ipo, lakini nilikuwa sijaweka umakini sana ili kusema kwamba huyu labda ni ndugu yake au huyu hivi, lakini ni kweli. Kwa hiyo kisivyo naongea, ninaona baadhi pale wana mahusiano kwa maana ya Vibunde. Lakini sijui kama wameteuliwa kwa sababu ni Vibunde fulani. Mimi natukijua waliteuliwa kama Wabondo wengine, kwa sababu tunapofanya kazi Vibondo hakuna bia kwamba ni Vibunde huyo, ni yani tunajichukulia wote kama Mbembe mmoja. Wanasema ni mwenyekiti ndo alitia pa. Ni kweli mwenyekiti ndo aliteua vitengo hivyo mbalimbali ambavyo sio lazima vipigwe kura, kama vile mfano hiyo protocol, baraza la wazee hivyo, washauri yani na kadhalika. Aliteua ni kweli, lakini ninachofikiria, simsemei, ila mimi ninachofikiria ninahisi mtamuuliza, lakini mimi nafikiria ninahisi ni ule uzoefu niliosema kwamba wa watu kujitokeza. Mimi ndio niko nahisi hilo. Sasa baada ya watu kuwa hawajitokezi, na ile ni nafasi muhimu, kwa sababu kila tunapopata shida hapa lazima protocol ihusike. Sasa sio nafasi kwamba itaikaa wazi kama hivi, nafasi ya mwenyekiti makamu kusimika wazi miezi yote, protocol haiwezi kukaa wazi hivyo. Ninahisi labda hiyo ni sababu ilifanya aone namna gani ya kuziba ile nafasi ili at least kazi iendelee, ila nafikiria anaweza kuwa na majibu sahihi zaidi. Ndugu watazamaji wa TK TV na Jayo TV, na mrudishia wana Jayo TV kama na swali kabla tujaenda kwenye mapumziko kidogo. Ndio, mimi sina swali kubwa. Swali kubwa ni kusema kwamba uligusia neno la kusema kwamba kiongozi au president ana vice president wake hapa. Sasa imetokea na nini akose kuwa na vice president wake pia? Kwa sababu hakuonekana kandidatire, yani wagombea wagombea nafasi hakuonekana kwa na kwa sababu hakuonekana hawezi kuteua, au wazee wa hawawezi kuteua. Hilo sasa ni swala la sisi kama jamii ya Mbondo, ndio tuosele tatuli, kwa sababu tusisahau kwamba huo uchaguzi uliahirishwaga kwanza mara ya kwanza kwa sababu ya kukosa wagombea, ukaahirishwa tena, watu wakaanza kuhamasishwa watupe. Hata hivyo hawakuonekana tena wote, mpaka hizo nafasi zingine zikabaki wazi. Mimi vitena niko nafanya kama katibu hapa kwetu Lexington, kwa sababu hata sekretari haiko iko. Sasa kama sisi Wabondo tunaona kwamba hapana, ile kamati yetu haiwezi kukaa vile, tutafute kisha kujaza, sio Wabondo ndo tutaamua, sio kila kitu kwamba yeye mwenyekiti ndo atatuamulia. Hapana, vitu vingine ni sisi Wabondo ndo tunaamua. Tunasema ile nafasi mwenyekiti aukaa, uwezo kama mwenyekiti wewe mwenyewe tena uwe makamu wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba tukutane, tutachague au tutafute mwenyekiti makamu, tunaomba tukutane tufanye hiki na kile. Hii ni jamii yetu, sio jamii ya mwenyekiti. Kwa hiyo hivyo yeye hatakiwi kabisa kushiriki kwenye kusema eti kwamba anaweza kuteua vice president wake, kama tuseme kanuni na kanuni kikanuni, kikanuni anaweza akafanya hivyo, lakini kwa kushirikiana na jamii kwa jumla. Hawezi tu kulala kule analamka eti leo tu basi nafanya hivi, labda kwanza ameshauriana na wazee au jamii, kwa sababu wale wazee wanachukuliwa kama vile ni wawakilishi wa jamii. Kwa hiyo wanaweza kukaa wakaona kutokana na hii nafasi ipo wazi na ni muhimu, kazi haiendi mzuri au unatakiwa hivi na hivi, wachashauriana na wanapendekeza kwamba labda tuone mtu fulani au hivi. Lakini tusisahau hii nafasi pia mwenyekiti alichukua hiyo hatua.
alipendekezaga yule ambaye alikuwa anagombania naye mwenyekiti wa hapa, ndugu Ngea Tambwe. Na Ngea Tambwe akakubali, atatumika naye kwa hiyo nafasi ya mwenyekiti, na akatangazia jamii hakuna mwenye kataa. Lakini baada ya muda alijitokeza kwamba anaweza kawa hiyo nafasi, akapotea mitini aonekanani. Sasa sijui tunaweza kumlaumu kwa nini. Kwa hiyo akutaarifu hata kusema hivyo, na mimi najiuzuru, tunaweza kuchagua mwingine mtu pale awaongoze. Hakuna hata la kujiuzuru, kwa sababu kujiuzuru ina maana ulikuwa unafanya hiyo nafasi ndio unajiuzuru. Yeye aliambiwa taarifa kwamba wewe nataka tutumike na wewe, kwa sababu sisi tulikuwa tunagombania mwenyekiti, lakini mimi nimepita umeanguka, kwa hiyo napenda bado tu, kwa sababu ninajua una experience pia na una nusu ya ujuzi inaweza kusaidia jamii yetu, kwa hiyo naomba tutumike nafasi ya uongozi uwe makamu wangu. Akakubali. Lakini alikubali kwa mdomo, lakini hakuonekana ni kwenye kikao ni kwenye nini. Sasa atajiuzuru vipi mtu hajawahi kuwajibika hata siku moja? Kwa hiyo alipotea tu mitini vile. Kwa lugha fupi ni kama alikubali kwa maneno, lakini kwa roho hakuwa amekubali. Alikuchukua hata simu kidogo kupiga, bwana nini kinaendelea, mbona wapi? Kwa mujibu wa mwenyekiti anasema waliwahi kuongea, lakini hakupata ule ushirikiano. Ndiyo, asante sana ndugu mtazamaji wa TK TV na Jayo TV. Tuko hapa leo kwenye eneo hili tukija kujua mengi ambayo yanaendelea katika kijiji cha Lexington, Kentucky. Na ukaribisha karibu, kaa karibu na channel yako ya TK TV na Jayo TV. Asante sana.